Kuna jambo nataka niwashirikishe. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana kutoka kwa watu kutoka mikoa mbalimbali, kwamba kweli wewe ni Family Guy, kwa sababu wanauliza maswali kama hayo, kwa sababu sasa hivi limetokea wimbi la matapeli la watu wa ongo wako wanasema kwamba najua kitu fulani, kumbe si kweli. Nipende kuhakikishia kwamba kazi ninazozifanya za mpenzi wa kweli ni za kweli, ni kazi nilizozisomea ndio pia ni kazi zinazonifanya niishi hapa mjini. Nipende kuwaambia kwamba kazi ninazozifanya ni za kweli pia. Nafanya kazi mikoa yote ya Tanzania, mahali popote ulipo, kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mikoa mbalimbali naenda kufanya kazi. Pia naweza nikakuomba mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa video yangu, kwamba ni ukweli kabisa kazi nazifanya za kweli, sio porojo kama unavyoona hapo hapo. Anayejenga ni mimi mwenyewe. Nipende kukuomba sana sapoti yako kubwa, ni sapoti kama utaka ukikutana na hii video, basi unaweza ukashare kwenye magrupu mbalimbali kwa watu wako karibu. Pia unaweza kufanya msaada mkubwa sana. Nipende kushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mahali nilipo nipo Mwanza, nafanya kazi za Mwanza. Pia napatikana kwa WhatsApp kwa namba 0788 47 84 14. Narudia, ni 0788 47 84 14. Au unaweza ukafuatilia kazi zangu moja kwa moja YouTube kutumia jina la Fundi Vigae TZ channel. Nahitaji support yako kwa ujumla. Naomba ushare link yangu, naomba usubscribe, like, ucomment pia na kunishauri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza ushauri pia na kufanyia kazi. Asante kwa kuendelea kunifuatilia.